Yes, hii ni CS Online TV na ripoti kutokea hapa kanisani ambapo watu mbalimbali, watumishi wa Mungu, ndugu, jamaa na marafiki wamekuja kwa ajili ya kumuaga dada yetu Neema Tusekege Mwantondo ambaye Bwana alimtoa siku chache zilizopita. Niko na mdogo wake. Mtumishi wa Mungu, karibu. Asante sana. Naitwa Elia. Yes. Elia Andedekise Tusekege Mwantondo. Namshukuru Mungu sana. Yeah. Aise, poleni sana kwa msiba mzito. Asante sana. Nashukuru sana. Kwa kifupi, unaweza kuelezea dada alikuwa mtu wa namna gani? Dada ni mzaliwa wa pili kwenye familia yetu. Familia yetu ilikuwa na watoto wengi, lakini kwenye tumbo la baba na mama, kwa maana mchungaji Mwantondo pamoja na mama Elizabeth, tulizaliwa watoto watatu. Ndio. Dada yangu wa kwanza anaitwa mchungaji Maria. Dada yangu wa pili huyu ambaye tunamlaza leo anaitwa Neema. Alafu mimi nikiwa mtoto wa tatu naitwa Elia. Neema alikuwa ni wa aina yake. Alikuwa ni wa aina yake. Dada yangu wa kwanza na mimi wa mwisho tuna kariba zetu tofauti. Dada yangu wa kwanza ni mtawala, ni mtu ambaye mtoto wa kwanza ni kama naibu mzazi. Sawa. Anasema deputy parent. Alafu mimi wa mwisho ni hivyo, madeko na nini, usumbufu, utundu mwingi. Sasa Mungu aliona ni vizuri tuwe na mtu hapo katikati ambaye angetubalance vizuri. Huyo wa maongozi asitumie mabavu kwa huyu mdogo. Yes. Na huyu mdogo asideke sana kusumbua familia. Wote kuwe na uwiano. Na Mungu alimpa tabia ya kipekee sana. Ndio. Kwa mpole. Mtu mtulivu sana. Yaani mtu mtulivu sana. Yaani na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kwenye familia labda sisi ndo tunamuonea dada yetu, kwa sababu alikuwa sio mtu wa magomvi, mtu wa upendo mwingi, mtu wa kushauri kwingi. Anaweza kawa anaangalia jambo lakini akikushauri jambo kilichukulia kwa utani, unakuta kwamba kile ambacho ulitakiwa kukikwepa ndo unakutana nacho. Kumbe ungesema kumbe ningemsikiliza. Kwa hiyo dadangu alikuwa aina hiyo na mtu wa baraka sana kwenye maisha yangu. Aise. Poleni sana. Asante. Nini kimesababisha mauti? Dada alikuwa ni mdhaifu na ameugua kwa muda mrefu. Okay. Tangu alipopata ajali, kuna ajali iliwahi kutokea mwaka 2001 ambayo ni kwa ajali hiyo mama alikwenda kuwa na bwana pamoja na mtoto mdogo wa dadangu wa kwanza, lakini pia na washirika wengine watatu walifariki kwenye ajali hiyo. Dada naye alikuwepo, maana alikuwa ni kwaya, mmoja wa waimbaji wa kwaya. Na aliumia sehemu ya nyonga. Kwa muda mwingi alikuwa anasumbuliwa na mguu, lakini pia afya yake ilikuja kubadilika hapo wakati fulani, kwa akaingia kwenye medication au kutumia dawa kwa muda mrefu. Tangu mwaka huo mpaka kufika umauti unamfika hapo katikati alitulia, lakini hali ilibadilika. Kufika Ijumaa mpaka Jumatatu umauti ulipomkuta ndio hali kawa hivyo. Aise, pole sana. Asante sana. Kwenye ushiriki wa PCF makambi, nimeambiwa dada ndio wale waasisi wa mwanzoni makambi yale ya Kiburunyembe kabisa. Unaweza kulizungumziaje? Yaani kati ya wale waanzilishi wa hii PCF, Neema ni mmoja wa waanzilishi, maana ndio walikuwa wanaipokea miaka hiyo ya 90 ya huduma ya PCF na wakati ule na walikuwa wanasukumwa na mzee kwamba bwana, sitaki kuona mtu nyumbani. Wote kabla kipindi hicho hajaolewa na kuendelea na mambo mengine. Kwa alikuwa binti mdogo na walikuwa wanapelekwa kwa ajili ya makambi hayo, pamoja na dada mkubwa na kakaangu mwingine. Walikuwa washiriki wazuri sana kwenye PCF. Naweza kusema ni wale PCF alumni wale wa kwanza kabisa. Poleni sana. Asante sana. Mwisho kabisa, utamkumbuka kwa jambo lipi dada? Dada mimi nitamkumbuka kwa uwezo wake wa kutulia, hasa akiwa kwenye pressure ya mambo. Yaani hiyo ni tabia ya pekee ambayo haiko kwa yoyote kati ya dada yangu wa kwanza na mimi wa mwisho. Yaani hiyo haipo. Yaani haipo. Dada yangu wa kwanza na mambo yake wakati akiwa na pressure, na mimi na mambo yangu wakati nikiwa na pressure. Lakini huyu alikuwa na uwezo wa kubalance. Yaani ukimwona ni kama hana matatizo lakini ana shida. Na anaweza akakuangalia tu anacheka, anaangalia tu anasema mambo yatabadilika, atakuwa tu sawa. Kwa hiyo ni utulivu ule ambao mimi nitaumisi sana, na kutokuwa na pupa, hasa unapokuwa na mpaka akifanya maamuzi anakuwa ametulia kweli kweli. Na nafikiri washauri wengi wa maamuzi huwa anasema
usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, ukiwa unachukia sana. Unatakiwa katika hali ya kawaida tu, yani ndio uweze kufanya maamuzi. Maana maamuzi yoyote ya aidha ukiwa una furaha sana au una hasira sana, maamuzi haya yanaweza akawa sio mazuri. Lakini ukifanya ukiwa umetulia, tunajikuta kwamba unafanya maamuzi ya kiungwana, ya kibusara na yanayoongozwa na Mungu mwenyewe. Watu wamekupa pole, wengine wanatoa rambirambi. Una watu wanakutazama sasa hivi, una nini cha kuambia? Kwanza ni washukuru, sikutarajia kama ingechukuliwa hivyo. Maana baada ya kipindi hicho chote cha kuumwa, dadangu hakuwa ni outgoing, hakuwa anatoka sana nje, amekuwa akikaa ndani na familia. Matukio machache ambayo amekuwa akihusika labda kwenye harusi yangu, maziko ya baba na nini, ndio ungemwona matukio kama hayo, lakini alikuwa ni mtu wa ndani sana, yeye ni mtu wa indo. Lakini vile tulivyoshare na watu walipoitikia, kweli natumia fursa hii kupitia CA's Online TV kwamba kusema asante kwa watu wote mliopiga simu, mliotuma message, mlio comment, mliotuma rambirambi, mliotuombea, ambao mmekuja hapa, wengine ambao watakuja baadaye wakati wa maziko. Nasema asante sana. Mimi nimebaki kama baba sasa wa familia hii. Neema ya Mungu iwe juu yangu na naomba mniombee, maana mambo haya yanahitaji neema ya Mungu. Pole sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.